Your account is too low for this call. Your account is too low for this call. Your account is too low for this call. Your account is... Uncle, kwa nini mbaya? Ebu, hii ni mambo ya watu wakubwa. Ebu, endufanya homework yako. Ebu, kusaidia. Nimekuambia ni mambo ya watu wakubwa. Nitakunyorosha wewe. Najaribu kupigia hapa girlfriend wangu simu na ashiki. Sasa vile umejuda nisaidia aje. Mgani huyo? Kwa hiyo mtoto mtoto nitaku nyorosha. Ebu huyu nitokea hapa. Mgani huyo karo? Nitoka, hey, nimekwambia nisaidie, nitoku nyorosha. Ebu endo fanya homework, ebu nitokea hapa. Ebu toka hapa. Ankuwa changu kwa mbe. Wana umari kako, wazangu kutafuta pesa. Nuna unakazana kutafuta wanawake. Takufu hapo masikini. Jesus Christ. Hey guys, mazee, thanks for watching. Mazee, penda tupale like, comment, share. Kama uja subscribe, subscribe. Ambia mwingine akuja subscribe. Thanks guys. Next time.